Aliwaahidi wana wa Israeli kupitia Musa kwamba hatawaacha, lakini pia Yesu mwenyewe alisema niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo katika Agano la Kale kwa njia ya Musa, Mungu alizungumza waziwazi akisema ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Na katika kitabu cha Yohana, Marko na Luka pia navyo vimeandika jinsi ambavyo Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na kwa hakika Mungu wetu hatuachi. Hata sasa bado Bwana ametusaidia. Na hata sasa Mungu hawezi kutuacha. Basi ndugu yangu ambaye unanitazama na kusikiliza mafundisho haya neno la Mungu, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Emmanuel Shemdoe, ambaye kwa neema ya Mungu ninakuletea somo lingine zuri katika wakati huu ambao unanitazama, somo zuri kabisa kutoka kwenye madhabahu ya nyumbani kwangu. Na pengine nifafanue naposema madhabahu ya nyumbani kwangu namaanisha nini. Nyumbani kwako lazima pawe na madhabahu ya Mungu. Pale ambapo umechagua na pale ambapo Mungu amepachagua kuliketisha jina lake, hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Na kwangu mimi Mungu amenipa neema kuwa na chumba maalum kwa ajili ya kufanya ibada na maombi, na nimeamua nikufikie popote ulipo kutokea kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai, na ninajua kutoka hapa utabarikiwa sana kwa njia ya somo hili. Na kabla ya mambo yote, basi tuombe pale ulipo, na kama unanitazama basi hakikisha unaomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwokozi wa ulimwengu, asante kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo umetupa. Asante kwa maarifa ambayo umeyaweka ndani ya mwanadamu kuwa na vyombo pamoja na vifaa vya kupeleka injili na kuhubiri. Uliposema hubirini injili, endeni mkahubiri injili kwa watu wote na kila kiumbe, na wote waaminio na kubatizwa wakaokoke. Wakati wewe inawezekana watu hawakuelewa kwa nini ulizungumza kitu kile na ingewezekanaje. Lakini leo tunaelewa ya kwamba nikiwa katika chumba hiki kwenye madhabahu hii, Baba wa rehema, unaweza ukaufikia ulimwengu na watu wengi wakapokea neno kutoka hapa. Basi litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu kwa ajili ya injili hii ambayo inapita sasa na kuufikia ulimwengu mzima. Kila ambaye atasikia na kila ambaye ataona na kila ambaye atajifunza, umbariki na kumuongoza na kumpa neema machoni pako. Mungu ikupendeze tena saa hii Bwana, ulibariki neno lako. Wewe uliyesema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Basi Mungu, ugeuze kinywa changu kiwe kinywa chako, useme na watoto wako waziwazi. Yoyote ambaye atakutana na mahubiri haya na mafundisho haya na maombi haya aweze kukutana na sauti yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu ambaye unanitazama saa hii, ni muda mzuri kama ambavyo nimekwisha kuzungumza na wewe juu ya madhabahu hii na mahali ambapo Mungu ametupa. Na somo ambalo tutatembea nalo leo, nitaanza kipengele cha kwanza, tutaita part 1, alafu tutakuwa tukiendelea mara kwa mara kadri Roho Mtakatifu ambavyo anaendelea kutufundisha na kutuongoza. Na somo letu lina kichwa kinachosema unafanyaje unapopita kwenye wakati mgumu. Unafanyaje unapopita kwenye wakati mgumu? Na unafanyaje, kuna maeneo mawili. Kuna eneo la kwanza ni eneo la unaombaje, uombe maombi aina gani. Lakini eneo la pili, mambo ya kufanya, matendo ya kiimani. Kwa sababu Mungu yupo katika nyakati zote, na Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zote. Wakati wa mchana ni Mungu, wakati wa jioni ni Mungu, wakati wa asubuhi ni Mungu, na wakati wa usiku bado anabaki kwa Mungu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadilishwi na nyakati, yeye katika nyakati zote anabaki kuwa Mungu kweli. Na katika wakati huu ambao taifa na dunia kwa ujumla wake tunapita kwenye kipindi cha changamoto hii ya magonjwa haya, homa kali ya mapafu inayosababishwa na coronavirus, mimi kwa neema ya Mungu nimejifungia na kutulia nyumbani sawasawa na agizo ambalo tumepewa na serikali, tukae na kutulia. Lakini tunapokaa sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuzungumza na watu kupitia njia ya neno lake, tunatafuta namna ya kuwafikia watu maeneo mbalimbali, na hii ni mojawapo ya namna ya kukufikia. Sasa unafanyaje unapopita kwenye wakati mgumu? Katika video ambayo utaiona mwanzoni kabla ya hii, ni juu ya namna ya kushukuru, lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini kumbuka, kwa nini tunajifunza kuhusu kupita?
Kumbuka hili jambo, nimesema unapopita, kwa sababu pagumu hapadumu. Pagumu hapadumu. Na kwa hakika tunapita tu. Mimi nayo imani kwamba hatutakaa hapa milele, tutapita hata kwenye hizi nyakati ngumu. Na pengine utakuwa umeiangalia hii na baadaye utakuja kusikiliza mafundisho haya ukiwa ugonjwa umeshapita. Lakini inawezekana hata ugonjwa wewe haujakusumbua wala kutikisa, ila kuna mahali pengine pagumu unapita. Hata hapo mahali pagumu unapopita, unacho kitu cha kufanya. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alikuwa kwenye majira na wakati mgumu sana, lakini hata katika kipindi cha kigumu alichopitia bado imani yake ilipaswa kufanya kazi ili kumtoa kwenye kipindi kigumu. Na kwa sababu hiyo tunaposoma kwa mfano wazo hili la Daudi kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 23, Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya uvuli, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Nilikuwa nataka uone mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa nini? Mabaya. Daudi alikuwa na ujasiri wa kusema. Huu ujasiri alitoa wapi? Ujasiri wa Daudi ameutoa wapi? Ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Alikuwa na uhakika Bwana yuko pamoja naye. Kwa hiyo ili uweze kupita mahali pagumu, lazima uwe na uhakika chochote utakachofanya katika hizi nyakati ngumu, Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo tunza uwepo wa Mungu kwa lugha nyepesi. Wale ambao maeneo mbalimbali mliwahi kunisikiliza nikifundisha tulipokuwa tunaanza mwaka wa 2020 kule Januari, nilifundisha kutembea na uwepo wa Mungu. Na lile neno hata sasa linaishi, kwa sababu neno la Mungu linapoletwa kwako ni kwa ajili ya majira ya sasa, hata majira ya baadaye pia litakusaidia. Kweli mwezi wa kwanza umepita, lakini nilisisitiza sana paka tukaprint t-shirt tukasema 2020 mbele ninaendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 pale Musa walipozungumza na Mungu, na Mungu akasema, Musa akamng'ang'ana Mungu akasema ya kwamba uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue hapa, na Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Na ndivyo ambavyo Daudi anatuzungumzisha hapa juu ya kupita. Kwa hiyo hata kama unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hakikisha tu Bwana yuko pamoja na wewe. Hakikisha Bwana yuko pamoja na wewe. Na katika somo hili tunaangalia mambo ambayo yatakusaidia kuhakikisha kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe kwenye huo wakati mgumu. Kwa sababu tunachotunza ni kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, hata katika nyakati ngumu bado Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Na haya ni mambo ambayo Mungu kwa neema yake amenifundisha kupitia maombi. Ikiwa katika maombi, Mungu ameniambia nizungumze na watu mbalimbali juu ya mazingira ambayo wanapitia. Na leo tutakwenda kuomba hapa na kumlilia Mungu kwenye kipindi hiki cha siku hii ya leo. Tutaomba na wewe popote ulipo, utaomba pamoja nami, pengine utaiangalia hii wakati wote kwenye majira yote. Omba ili ukipita uweze kupita na nguvu katika neno la Mungu na katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi hiki au katika siku hii, sehemu hii ya pili ya unafanyaje unapopita kwenye mambo magumu. Sehemu ya kwanza tulisema unapopita katika mambo magumu, jifunze kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa sababu unapaona ni pagumu leo, kwa sababu kuna mahali pazuri uliwahi kupita. Kwa nini unapaona pagumu leo? Ni kwa sababu kuna mahali pazuri Mungu aliwahi kukupitisha na ulipita pazuri, ndio maana leo unasema ni pagumu. Sasa katikati ya shukrani, katikati ya mahali pagumu, sorry, mshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu nilikueleza kwa sehemu kubwa sana, faida za kumshukuru Mungu ni nyingi sana, utarudia kipengele cha hapo juu. Lakini nikushauri sana tuendelee kwa pamoja, na uelewe unapomshukuru Mungu ni tendo lako la imani. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo ninakuletea neno la Kristo, mshukuru Mungu hata katika mazingira magumu, kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Mshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni kumaanisha kwamba
Mungu uko pamoja na mimi, na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwamba hata hili litapita na hata haya magumu ambayo ninapitia leo yatapita. Na shukrani inaonyesha kwamba una imani Mungu atakuvusha na kukupeleka kwenye kiwango kingine, lakini unaamini pia Mungu aliyekutoa huko ulikokutoa hata sasa bado ataweza kukusaidia. Kwa hiyo katika Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana uko pamoja nami. Ni kwa nini hatuogopi mabaya? Ni kwa sababu Mungu bado ameendelea kuwa pamoja nasi. Na katika kipindi hiki, jambo la pili, mkumbushe Mungu. Huu ni wakati wa kumkumbusha Mungu. Mkumbushe Mungu. Kwa hiyo somo la leo ni kumkumbusha Mungu. Kumkumbusha Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia, kumkumbusha Mungu. Ngoja nikutafutie hapa. Kumkumbusha Mungu, eh? Kumkumbusha Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu bado Biblia yangu inatafuta. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya, asante. Isaya 43:26. Angalia Biblia inachokisema. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo kumbe swala la kukumbusha ni wito. Ni wito. Na unapomkumbusha Mungu haimaanishi kwamba Mungu amesahau. Unapomkumbusha Mungu unajaribu kuileta hoja. Ndio maana nasema na tuhojiane. Sehemu nyingine Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa hiyo anapozungumza juu ya kumkumbusha, ninapozungumza juu ya kumkumbusha Mungu, nazungumzia habari ya kuhojiana. Anaposema na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo kukumbusho ni habari ya kueleza mambo yako. Lakini katika jambo hili, nachotaka uone hapa au nachotaka ufanye ni mkumbushe Mungu mambo mema uliyowahi kufanya. Mkumbushe hata siku moja tu ulipoenda mbele zake kwa moyo mkamilifu. Hata siku moja tu ulipopata nafasi ukaenda mbele za Mungu kwa moyo mkamilifu. Mkumbushe Mungu. Jifunze kumkumbusha Mungu. Na ninakwambia Mungu huwa anakumbuka. Mungu huwa anakumbuka. Swala la kumkumbusha Mungu ni swala la wito. Ni Mungu ameleta wito, amesema mwenyewe, mnikumbushe na tuhojiane. Kwa hiyo ukumbusho kwa Mungu ni hoja yako. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira magumu na wakati mgumu, peleka hoja. Hoja gani? Ya kumkumbusha Mungu. Ya kumkumbusha Mungu. Na katika jambo hili nitakuonyesha mfano mzuri wa ndugu yetu Hezekia kwenye kitabu kile cha Isaya 38. Tuangalie habari hii ya ndugu yetu Hezekia. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema, e Bwana kumbuka haya. Angalia, e Bwana kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Wapendwa katika Bwana, tunazungumza juu ya watu wawili. Tunazungumza juu ya Hezekia na tunazungumza juu ya Isaya mwana wa Amozi. Tunazungumza juu ya mfalme Hezekia, kiongozi mkubwa katika nchi. Tunazungumza juu ya
Isaya ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa katika dini kwa maana ya nabii Isaya. Na unafahamu kati ya manabii ambao wamefanya kazi kubwa katika neno la Mungu ambao tunawafahamu nabii Isaya. Nabii Isaya ametabiri hata habari ya kuzaliwa kwa Yesu, amezungumza vitu vingi sana, hata Biblia inazungumza Yesu alipoingia hekaluni akafungua chuo cha nabii Isaya. Sasa nataka ni kuonyeshe jambo hapa. Alifika wakati huyu ndugu ameumwa, na ndugu yetu Hezekia mfalme akiwa kwenye hali ngumu sana ya kuumwa, akiwa yuko kwenye mazingira magumu kama wewe ambavyo uko kwenye mazingira magumu ambayo unanitazama leo, yuko kwenye wakati mgumu sana wa maisha yake. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha kuumwa. Kipindi cha kuumwa ambacho huwezi kufanya jambo lolote. Maana Biblia inasema aliugua akawa katika hatari ya kufa. Maana yake alikuwa kwenye koma kwa lugha nyingine, au alikuwa ICU kwa lugha ya hospitali ya leo. Aliugua akawa katika hatari ya kufa. Maana yake alikuwa amefika mahali anataka kufa. Na Mungu akamwagiza nabii Isaya. Mungu aliona kwamba kweli Hezekia anakufa, na Mungu alikubaliana na kifo cha Hezekia. Akakubali kwamba sasa Hezekia anakufa. Lakini Hezekia namfahamu, alimtazama Hezekia kwa picha ya kwamba amefika mwisho wake, lakini asishie kufika mwisho wake, bali atakapofika mwisho wake aondoke vizuri, pengine familia yake ibaki vizuri. Ndio maana akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, na pengine hii lugha ya tengeneza mambo ya nyumba yako pengine pia ilikuwa ni sehemu ya toba na kutengeneza, sijui, lakini ni kitu tunajifunza kwenye Biblia. Na nabii Isaya akachukua ule wito akaenda kwa Hezekia. Hezekia akiwa amekaa amelala kitandani hana tumaini, akaenda kwa Hezekia na kumpelekea taarifa. Isaya akaenda kwa Hezekia kumpelekea taarifa, akamwambia kwa hakika utakufa wala hutapona. Kwa hakika, sio kama umelielewa, no. Utakufa, kwa kweli hautapona, maana utakufa wala hutapona. Hebu weka kituo, tuko kwenye hichi kipindi, unaambiwa kwa kweli huu ugonjwa unaua, na taarifa unazoziona zote watu wamekufa. Kwa taarifa ulionayo wewe ni taarifa ya Hezekia. Huko katika kipindi kigumu, pengine huna fedha, huna mali, una hali ngumu, lakini bado unafika mahali pagumu. Biblia inasema katika hicho kipindi kigumu, Isaya alipokusha kuzungumza na Hezekia, Hezekia hakumjibu Isaya. Hezekia aligeuka ukutani, akajigeuza ukutani akiwa katika hatari ya kufa. Alipojigeuza ukutani, Biblia inasema akamkumbusha Mungu, mstari ule wa tatu maombi ya Hezekia, akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya. Ee Bwana, kumbuka haya." Maana yake alifanyaje? Hakumjibu Isaya. Ukiangalia hii habari utagundua kwamba Hezekia hakujibishana na Isaya. Maana ingekuwa ni leo ungejibishana na mtumishi wa Mungu kwamba wewe unaniambia mimi nitakufa, wewe mtumishi sio wa kiroho sana, ni mtu wa ajabu sana. Biblia inasema hakubishana naye, akageuka ukutani. Alipogeuka ukutani, Biblia inasema akamwambia Mungu, "Ee Bwana, kumbuka haya, na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako." Alipomaliza kuzungumza yale mambo, hatua iliyofuata Hezekia akalia. Na hata wewe katika kipindi kigumu utakapokuwa ukimkumbusha Mungu, moja ya jambo litakayokuja ndani yako kwenye nafsi yako, utaanza kusikia kulia. Kile kilio sio kilio kibaya, ni kilio ambacho kinapeleka taarifa mbele za Mungu, kwa sababu utagundua Mungu alipokuja kumjibu Hezekia alizungumzia pia kulia kwake. Alisema hivi, ikawa Biblia inasema mstari wa tano, "Nenda ukamwambie Hezekia, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako." Umeona, Mungu alisikia maombi lakini aliona nini? Machozi. Kwa hiyo unapopita kwenye kipindi kigumu cha maisha yako, kulia usimlilie mtu. Maana Hezekia angemlilia nabii Isaya na kumwambia Isaya, "Sasa mimi nakufa, nitafanyaje?" Angeanza kulia, angemlilia Isaya. Isaya alikuwa na ujumbe tu, alikuwa hana uponyaji. Naomba uandike hii. Isaya alikuwa na ujumbe tu, alikuwa hana uponyaji. Na kilikuwa ni kitu kigumu sana kwa Hezekia. Hezekia akamlilia Mungu.
Na Biblia inasema baada ya kumaliza kulia sana, neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Glory to God, glory to God. Huyu ni Mungu ambaye ninakuhubiria siku hii ya leo. Mungu ambaye hata unapofika kwenye dakika za mwisho bado analo neno la kukutia matumaini tena. Na acha nikuambie, hata kama umefika kwenye kipindi cha mwisho na kigumu kwenye maisha yako, acha nikutangazie wazi wazi ya kwamba kwa hakika utaweza kuvuka tena, na Mungu ana uwezo wa kuibadilisha taarifa. Hebu ngoja tutafakari kidogo habari hii ya Isaya na Hezekia. Fikiri wewe ndio Hezekia. Umelala kitandani, una hali ngumu, na hata hapa nakuja kwa kinywa cha Mungu nazungumza na wewe ambaye uko kwenye hali ngumu na mazingira magumu. Nazungumza na wewe juu ya jambo la kumkumbusha Mungu, na tutaomba hapa mimi na wewe kumkumbusha Mungu. Mimi nitamkumbusha Mungu na wewe utamkumbusha Mungu. Ni maombi, kumbuka ni maombi, na kuna kitu kikubwa Mungu atakifanya. Hebu fikiri uko kwenye hali ngumu, umelala. Mtumishi mkubwa, sijui nimtaje mtumishi gani unayemfahamu wewe, yule mtumishi unayemwamini, maana nabii Isaya alikuwa ni nabii anayeaminika, ni mtumishi aliyekuwa anaaminiwa sana katika wakati huu. Fikiri mtumishi mkubwa ambaye unamfahamu wewe, mchungaji wako, askofu wako, mwalimu wako, nabii wako, kiongozi wako wa dini, anakuja kitandani, alafu anakuletea taarifa kwamba kwa kweli utakufa, hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako mama, tengeneza mambo ya nyumba yako baba, kijana, binti. Wewe bwana, patana na ndugu, aga, kwa hakika utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Wachungaji wanajua, wakati fulani mimi nikiwa kule kijijini nilipokuwa mdogo, nakumbuka mtu alipokuwa anaumwa sana, katika dakika zake za mwisho alikuwa anamuita mchungaji, na akimuita mchungaji, baada ya mchungaji anakwenda anamlisha chakula cha Bwana, baada ya muda mnasikia kengele imegongwa, wanasema yule mgonjwa aliyekuwa anaumwa amekufa. Na pengine mimi nimekaa kwenye nyumba ya kichungaji, pengine mchungaji akienda pale kuzungumza, moja ya jambo ambalo anazungumza na yule mgonjwa ni kumkanseli kwamba sasa anafika saa yake ya mwisho, na kumuonyesha tena tumaini. Lakini Hezekia, Isaya anakwenda kuzungumza na Hezekia kumwambia kwamba unaondoka, hautapona. Yani unisikilize vizuri, hiki kilikuwa ni kipindi kigumu kuliko ambacho wewe unapitia ndugu yangu. Halikuwa jambo jepesi. Hivi umewahi kufikiri wewe unaumwa, mtu anakuletea taarifa tena ya kufa? Umewahi kufikiri hilo jambo? Mtumishi mkubwa, pengine wewe ungekuwa uko hospitali saa hizi ungesema, mtumishi fulani anakuja. Mtumishi fulani anakuja. Sasa kwa kweli nitapona. Hata wakati mwingine sisi tunakwenda kuona wagonjwa, mgonjwa anasema, niliposikia unakuja mtumishi nilijisikia vizuri sana. Mwingine anasema, nilipokuona kwenye TV. Mwingine anasema, niliposikia tu kwenye redio nikajisikia vizuri sana. Na hata wakati Hezekia anasikia habari za kuja kwa nabii Isaya, pengine alishukuru akasema, sasa nabii anakuja kuletea habari njema, lakini nabii akaleta habari ambazo sio njema. Unakumbuka au fikiri mwenyewe, unapokuwa kwenye nyakati ngumu alafu mtu anakuja kukuambia kwamba utakufa, unafikiri ni wakati mwepesi huo? Huo ni wakati mgumu kuliko hiyo hali ngumu unayopitia. Ngoja nikueleze hili jambo. Taarifa ya ugonjwa wa Hezekia au ugonjwa wa Hezekia, kuugua kwa Hezekia kulikuwa si, hakuna maumivu makubwa kama maumivu ya taarifa aliyopewa Hezekia. Na maumivu ya ndani ya Hezekia yalikuwa ni makubwa zaidi wakati anaomba, na machozi yalimtoka wakati anamkumbusha Mungu. Ngoja unisikilize kwa makini unielewe. Baada ya Hezekia kupewa taarifa ya pili, nazungumza juu ya taarifa ya pili, akapewa taarifa ya pili kwamba kwa hakika Mungu amekuongezea miaka 15. Glory to God, na Bwana Yesu asifiwe sana. Si ajabu napozungumza na wewe, kazi umeambiwa, bwana mwezi huu ndio wa mwisho wa kazini. Pengine umeshapewa suspension letter, pengine umeshapewa barua unaambiwa malipo yako tutakulipa, lakini sasa umefika mwisho. Pengine umeshafika mwisho, unayenisikiliza na kunitazama, pengine umeshafika mwisho saa hizi ndugu yangu, umeambiwa kwa kweli huu ndio mwisho, na kwa hakika huna la kufanya, lakini mkumbushe Mungu mambo mema uliyowahi kuyafanya. Maombi ya Hezekia yalikuwa ni maombi ya kumkumbusha Mungu mahali ambapo kitu ambacho aliwahi kukifanya. Angalia alichokisema, aliyesema kumbuka haya na kusii kwamba
nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Yaliyo mema machoni pako. Na katika jambo hili tunajifunza mambo kwamba unapokuwa katika hali nzuri kabla hujapita kwenye hali ngumu, jifunze pia kwenda mbele za Mungu mara kwa mara katika kweli na katika moyo mkamilifu, kwa sababu hiyo kumbe inabaki kuwa akiba katika majira yako ya baadaye kwenye maisha yanayokuja. Kwa Hezekia, kwenda mbele za Mungu kwa moyo mkamilifu mara kwa mara ilimsaidia sana. Kwenda katika kweli na moyo mkamilifu mbele za Mungu ilikuwa ni akiba kwenye maisha yake. Ilimsaidia sana Hezekia. Siku alipopita pagumu alikuwa na nafasi na uwezo wa kumkumbusha Mungu. Na mimi nakuambia hivi leo ya kwamba baada ya Hezekia kumkumbusha Mungu, mimi nakuambia baada ya kulia sana na kuletewa taarifa ya pili kwamba ataongezewa miaka 15, unisikilize mtu wa Mungu ambaye unanitazama. Baada ya Hezekia kuongezewa miaka 15 na ugonjwa wake uliishia pale, kwa sababu Biblia inasema akaondoka na maisha yakaendelea tena. Na acha nikuambie siku hii ya leo, baada ya wewe kupokea taarifa hii nayokupa ya kwamba tukimkumbusha Mungu leo atajibu na atakumbuka kule ambako atoa, atatuongezea muda wa kukaa hapo mahali ambapo unatakiwa kuondoka, na atakapotuongezea huo muda wa kukaa mahali ambapo unatakiwa kuondoka, uwe na uhakika kwamba kuna kitu kipya Mungu atakifanya kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu. Anasema nikumbusheni, tuhojiane. Nimezungumza kwenye kitabu kile cha Isaya. Lakini hapa Biblia inasema akalia sana. Hata hapa natamani niingie haraka kuomba na wewe, kwa sababu najua maombi tutakayoomba hapa ya kumkumbusha Mungu, mimi nitamkumbusha Mungu na wewe nitamwambia Mungu kwa ajili yako, na wewe natamani pia umkumbushe Mungu. Kama uliwahi kutoa sadaka ya fungu la 10, mkumbushe Mungu kwamba Mungu, nimewahi kukutolea fungu la 10 na sasa ninakufa. Kazi inafika mwisho. Kama uliwahi kutoa sadaka yako kwenye biashara, mkumbushe Mungu kwamba niliwahi biashara yangu kutoa sadaka kutoa kwenye biashara yangu. Kama ni kwenye ndoa, mahali popote, kwenye mradi, chochote unachokifanya kwenye familia, mkumbushe Mungu. Ulipopokeaga wageni, mkumbushe Mungu. Na utakapomkumbusha Mungu, Mungu atakumbuka. Alimkumbuka Hezekia, atakukumbuka na wewe. Kama Hezekia alishapelekewa taarifa ya kufa, inawezekana na wewe tayari una taarifa ya kampuni yako kufa, una taarifa ya miradi yako kufa, una taarifa ya ndoa yako kuvunjika, una taarifa ya watoto wako kuharibiwa, una taarifa mbaya ndani yako. Kama Mungu aliweza kugeuza taarifa mbaya kwa Hezekia wakati Hezekia akiwa kwenye hatari ya kufa, hata kwako Mungu anaweza kugeuza taarifa mbaya ikawa taarifa nzuri tena. Mahali ulipoishia mwaka mmoja unaweza ukaongezwa miaka 15. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ukumbusho mbele za Mungu unaweza ukatuongezea maisha zaidi ya pale tulipoishia. Na kwa hakika ninakuambia hutakufa. Hutakufa, utaendelea kuishi na kuyasimulia matendo makubwa na ya ajabu ya Mungu wetu, kwa sababu yuko Mungu ambaye anakumbuka. Yeye aliyeita wito tumkumbushe, ndiye ambaye ameita. Na tutasimama kwenye neno hilo la kitabu hicho cha Isaya 43 mstari wa 26, tutasimama na hilo neno na kumwambia Mungu, kumbuka, kumbuka Mungu wa rehema, kumbuka Mungu wa rehema. Hezekia alimkumbusha, na sisi tutamkumbusha Mungu siku hii ya leo. Basi ninaomba ndugu yangu ambaye umetazama somo hili, tumia muda huu. Ikiwezekana kama hujaelewa vizuri somo, rudia tena hii video tena, irudie tena, halafu mkumbushe Mungu tena. Rudia, halafu mkumbushe Mungu tena. Mkumbushe mpaka upate machozi. Hezekia alimkumbusha Mungu mpaka akatoka machozi. Biblia inasema akalia sana. Na mimi nikuambie mtu wa Mungu, mkumbushe Mungu mpaka utoke machozi. Kilichokuwa kinamliza Hezekia, alikuwa na taarifa mbili. Ana taarifa ya kufa, na huku ndani bado nafsi yake na moyo wake unamwambia, mbona kuna kitu uliwahi kufanya kwa Mungu? Na wewe pia kuna jambo uliwahi kufanya kwa Mungu. Haijalishi unapita mahali pagumu, lakini kuna jambo ambalo uliwahi kufanya kwa Mungu wako. Na mimi nakuambia saa hii, ndugu yangu ambaye unanitazama, hebu tuombe maombi ya kumkumbusha Mungu kwa dakika chache. Omba, na utakapokuwa unaomba utasikia kama kulia, kwa sababu ukimkumbusha Mungu utakumbuka kwa uchungu na utaanza kulia. Na ukianza kulia, usiache, endelea kukumbusha. Hatuambiwi Hezekia aliomba kwa muda gani, lakini Biblia inasema Hezekia akalia sana sana. Maana yake kwa kipindi kirefu alilia. Pengine alikuwa analia huko anazungumza, alikuwa analia huko anazungumza mpaka Mungu akakumbuka. Acha mimi na wewe saa hii unayenitazama tumkumbushe Mungu kwenye maombi haya. Tuombe mbele za Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwokozi wa ulimwengu, umetufundisha kwenye neno lako. Wewe uliyesema kwa kinywa cha mtumishi wako Daudi ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Ni wewe Mungu ambaye unamfahamu huyu mtu ambaye anatazama, e Bwana. Ni wewe unayejua mahali ambapo anapita mahali pagumu. Nami ninasimama kama mtumishi wako sahihi, e Bwana. Kwa machozi yangu ya kitumishi na huzuni ndani ya moyo wangu, juu ya mazingira magumu ambayo watoto wako wanayapitia, e Bwana. Juu ya kipindi kigumu cha kazi, biashara, ndoa na uchumi, e Bwana, ambacho watoto wako wanapitia sahihi, e Mungu wa rehema. Baba, Baba wa neema, ninasimama sahihi, e Mungu wa neema. Ninaomba rehema na toba katika damu ya Yesu Kristo. Inawezekana huyu ambaye anatazama alipokuwa amepita kwenye kipindi kigumu alilia. Inawezekana alilia machozi ya uchungu, ya huzuni. Leo analia machozi ya kukumbusha. Inawezekana alikuwa kwenye wakati mgumu ambao, e Bwana wa rehema, alitamka maneno mabaya. Pengine alikulalamikia na kukunungunikia. Pengine alizungumza maneno ya kukashifu na maneno ya kujikataa na kujikinai. Baba, Baba wa rehema, saa imefika, e Mungu. Tunarudi mbele ya uso wako kwa moyo wa toba. Tunaomba rehema na toba katika damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu unayesamehe na kurehemu. Unasamehe uovu na kufuta dhambi. Na wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, umeahidi kuzigeuza kuwa nyeupe kama theluji. Zikiwa nyekundu kama bendera, umeahidi kuzifanya nyeupe kama sufu. Wewe ni Mungu uliyesema unaweka mbali maovu yetu na dhambi zetu, e Bwana. Na ndivyo ambavyo ninasimama saa hii kama mtumishi wako. Ninageuka madhabahuni pako, e Bwana, kwa moyo wa toba kwa ajili ya uovu na dhambi na makosa ambayo huyu anayetazama ameyafanya. Baba, Mungu mwingi wa rehema na huruma, samehe, e Mungu wa neema. Ni saa imefika, e Bwana. Tunageuka kwenye ukuta, na ukutani pa madhabahu yako pana msalaba wako. Ukutani pa madhabahu yako pana heshima yako. Nami ninaijia madhabahu yako na ukutani pako, e Bwana. Ukutani pako pana mwili wako Yesu uliogongelewa misumali, na pana msalaba ambao ni alama ya ushindi wetu. Ninageuka kwenye huo ukuta, e Bwana. Ninakukumbusha sadaka ya huyu ambaye, e Mungu wa rehema, aliwahi, Mungu wa neema, kukutolea. Ninakukumbusha sadaka ya ukarimu wake. Ninakukumbusha ibada yake ambayo aliwahi kuifanya. Ninakukumbusha maombi yake ambayo aliwahi kuomba. Ninakukumbusha alipokarimu wageni. Ninakukumbusha alipowakaribisha watu. Ninakukumbusha alipotenda wema siku moja, e Bwana. Hatusimami kwa ajili ya kujihesabia haki, lakini tunasimama kwa ajili ya kukukumbusha, e Bwana. Baba, kumbuka. Hezekia akalia, akakumbuka, akasema, Baba, kumbuka. Na mimi saa hii, e Bwana, na muda huu ninalia na kusema, Mungu, kumbuka. Kumbuka, e Bwana wa neema. Kumbuka, Mungu wa neema. Kumbuka, Baba mtakatifu na mwaminifu. Kumbuka, e Mungu uliye hai, e Bwana. Kumbuka, e Mungu wa neema. Kumbuke huyu mama, kumbuke huyu baba, nikumbuke na mimi, e Bwana. Kumbuka mara moja tulipokuwa na ukamilifu wa moyo madhabahuni pako. Yamkini tumekuja mara nyingi kwenye madhabahu yako. Yamkini tumekuja na mioyo iliyokuwa na uchungu na huzuni. Yamkini tumekuja madhabahuni pako tukiwa na mawazo na fikra mbaya. Yamkini wakati mwingine tumeisogelea madhabahu yako tukiwa wenye dhambi na uovu. Lakini leo tunakuja madhabahuni pako kwa ajili ya kukukumbusha. Mungu ukakumbuke. Mungu ukakumbuke. Baba, kumbuka. Baba wa rehema, kumbuka. Kumbuka, e Mungu wa neema. Unapokumbuka saa hii, e Bwana, ukakumbuke na ukamuongezee miaka. Ukamuongezee huyu ambaye amepewa taarifa ya ugonjwa. Ugonjwa wake, ugonjwa wa mume wake, ugonjwa wa mke wake, ugonjwa wa mtoto ama ugonjwa wa ndugu yake na jamaa yake. Inawezekana amepewa taarifa ya ugonjwa wa mama yake na ugonjwa wa baba yake, na ameambiwa kwa hakika atakufa. Nami ninatamka, e Mungu wa rehema, kwenye madhabahu yako, kwa ujasiri nilionao katika neno lako, ya kwamba hatakufa bali ataongezewa miaka 15. Acha aongezewe hiyo miaka 15 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea miaka ya kunyanyuka tena kwa upya. Pokea miaka ya kuinuliwa
tena kwa upya. Pokea miaka ya kufunguliwa tena. Pokea miaka ya kudumu katika upya wa maisha. Pokea uzima. Pokea uzima, utakufa bali utaishi. Pokea kuendelea mbele tena. Pokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mwokozi wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Baba ninaomba kwa ajili yake. Hata huyu ambaye amepokea Bwana wa neema, huyu ambaye anapona sasa, hizo nguvu za mauti zikamwachie. Kamba za mauti zikaondoke. Toka kamba za mauti. Achia mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kamba za mauti zilizomzunguka zifunguke sasa kwa damu ya Yesu. Zikatike sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hila za adui, vazi la mauti lililovalishwa, livuke sasa ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mikono yako ambayo imeingia katika hali ya mauti, tunafungua hizo kamba za mauti na vazi la mauti kwenye mikono yako. Ukawe huru sasa kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, uwe huru sasa, uwe mzima sasa, endelea mbele, usiishie hapo, hautakufa, utaendelea mbele. Hata katika kipindi kigumu, sikia neno la Bwana, utaendelea mbele miaka zaidi ya 15 mbele yako, utadumu na kuishi milele. Na katika jaribu hili la mazingira ya magumu unayopitia, utavuka kwa hakika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante, wewe ni Mungu, maana zaidi yako hakuna mwingine. Na kushukuru kwa sababu umetufanikisha, na kushukuru kwa sababu umetuvusha, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Watumie watu wengine. Mtu anayepita mahali pagumu, mtumie hiyo link, mwambie afuatilie maombi haya. Na Mungu aliyekuvusha, endelea kumtumikia na kumwamini. Basi ninakukaribisha sana nyumbani kwangu, kwenye madhabahu ya nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu, unaona hata picha ya familia yangu hapa, unaona kabisa tuko. Huyu ni mimi, huyu ni mtoto wangu wa kike wa kwanza, na huyu ni mtoto wangu wa kike wa pili. Na hapa mama alikuwa mjamzito, na utaona kuna mtoto wa tatu sasa amekwisha kuzaliwa. Tuna watoto wa kwanza, wa pili na wa tatu, na huyu ni mke wangu, na huyu ni mimi. Na Mungu yeye ni mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo. Hapa ni madhabahu ya nyumbani. Ngoja nikuitie mtoto yule aliyekuwa tumboni. Hebu niletee huyo mtoto. Mlete Grace. Anaitwa Grace. Na kukaribisha nyumbani. Mtoto Grace. Grace huyo. Uliona katika ile clip ya kumshukuru Mungu, alikuwepo dada zake hawa wawili, na aliyekuwa hapo tumboni ni huyu Grace. Sasa anayekuangalia na anakupenda kabisa. Karibu nyumbani, karibu nyumbani, na Mungu wangu akubariki. Amen.